Kikosi cha usalama barabarani kanda maalum ya Dar es Salaam kimekusanya zaidi ya shilingi milioni 161 kutokana na adhabu za makosa mbalimbali ya barabarani kati ya juzi Jumapili na jana Jumatatu. Kamishna wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Siro amesema fedha hizo zimekusanywa kutokana na makosa 20,000 yakiwemo makosa 5,000 yaliyohusisha magari ya kawaida na 1,000 ya daladala.